kufanya ya kwangu katika mashine bomba smart kikongorongoto waraita joti. Karibu sana to best yangu that zidi kutamba mbele mzee. Kumbuka na picha yetu mpya tumeianza katika episode za kwanza kwanza na hii episode ya pili tunasonga mbele. Okay, basi yule bwana ambaye si mtu wa kawaida alikuja, alijifunika gubigubi tu. Unajua kwenye dunia kuna watu wanawivu sana. Kuna watu ambao wanawivu na maisha ya watu wengine. Huyu bwana alihitaji kumuua mmoja kati ya miongoni mwa hawa mabwana walikuwa kipigana hapa. Sasa yule bwana ambaye amelala pale chini macho yamemtoka kweli. Lakini mwenzake asimu wake ambaye alikuwa akipambana naye alijitahidi kumzuia chui yule. Akarudisha kile chuma ambacho kinazuia chui. Watu walisimama. Walipagawa kweli kweli, hatimaye kuja kumwamsha rafiki yake. Alimuinua rafiki yake mzee. Apna senapati ranaja. Akaambia naona. Katika dunia hakuna uadui moja kwa moja wa milele. Kama mtakuwa maadui basi kuna wakati kitu kimoja tu kitaunganisha kuwa marafiki. Sheikh Karoni. Jamaa akaambia umenifundisha kitu kimoja kizuri sana leo. Hakika wewe rafiki yangu dhati. Akamkumbatia. Watu wakafurahi maana wakajua kwamba hata kama mtu akiwa adui yako siku moja huyo adui anaweza kuwa rafiki yako. Walifurahi. Lakini hapo hapo miongoni mwao akatokea mtu mmoja akaambia mmetenda jambo zuri sana. Ona huyu mtu akatazama chini kulikuwa na upanga. Akatamani kuokota ule upanga lakini ghafla mmoja kati ya wale maaskari aliokota upanga. Hakumwacha bwana kuokota upanga. Akaokota yeye. Bwana alimtazama sana kwa husuda, kwa jicho la husuda. Labda kuna kitu kibaya ambacho alikuwa tayari amekosha zamilia. Wakamwambia wewe ni mmoja kati ya mtukuzwa. Wafanyakazi wako wakiwepo utakiwi kuinama. Karudisha ule upanga. Jika jeshi. Unaona? Huyu mtu akafikiri kwamba right kama ungeniacha nikamate upanga. Yaani leo. Basi yeye ni vijana wazuri kweli. Nimeona jinsi gani urafiki wenu ulivyokuwa. Kintu, lakini nimeshindwa kuweza kuelewa. Kujuchuya alitokaje akaruka hapa? Ilikuwa ni hatari bwa. Akaambia pano sino swasi. Tumoharaju tola. Nasema mara nyingi tu hajari kama hizi hutokea. Kwa ni jambo la kawaida tu. Tomato had. Lakini sisi wala hatukuwa ni maadui. Sisi tulikuwa tukifanya mazoezi. Sio maadui. Basi mtu akaambia amefanya kitu kizuri. Shobi. Nimependa kweli urafiki wenu bwana. Unaona? Hatcho. Akasema nimependa sana urafiki wenu. Lakini sura yake unavyoitazama na macho yake ukiangalia si mtu ambaye alifurahia. Unaona? Aje protijogitar phale. Basi leo ni moja kati ya siku nzuri ambazo Mwenyezi Mungu ameziandaa kwa ajili yetu. Tunapaswa kufurahi kweli katika siku ya leo. Ranima, si ndio? Yatupasa kumuona mama Malkia. Tuenee karibu mama Malkia, si ndio maana yake? Acha mimi niwe wa kwanza kukutana mama Malkia. Wakaambia usina wasiwasi. Si watu wanapiga kelele na shangilia na kuitukuza falme yao. Somosto rajyabashike. Akasema nyinyi ni watu wangu. Abedon. Nisipotengeneza upendo kwenu basi ni sawa sana kumtupa mtoto wangu. Lakini wakati wote ni waahidi kwamba nitawapenda na kuwajali. Kanchun Kumarer. Ona? To jonmo. Sasa tukimtazama huyu bwana anaonekana huenda ndio mtu ambaye alikuja kukata mnyororo wa chui. Hata vile ambavyo anatembea anaonekana mtu ambaye alikuja kukata mnyororo wa chui. Sasa sijui ni kitu gani ambacho nakitaka. Ni rafiki mnafiki. Lakini kiongozi aliwaambia kwamba watu hawa atawapenda na kuwajali. Katika wakati wote katika maeneo yao ya kifalme hakuna kitu ambacho angaliweza kukosa. Aliwashukuru watu wote hao. Sasa kule ndani. John Modi. Bwana mdogo anazungumza na mamake. Lakini ghafla kuna bibi mmoja alikuja. Akasema jamani nimechoka sana. Kutie mache. Nimechoka katika kwenda kuandaa chakula jamani. Eto. Amake shara raat bali. Yaani wakati wote huu nilikuwa nikishinda jikoni kuandaa chakula. Imenipelekea kuchoka sana mimi jamani. Kenu koru bolu to? Sijui kuna namna gani ambavyo hali hii Kanchul inaweza kuisha upande wangu. Ukichile na? Lakini mama akaambia Kanchul, upaswi kumfanya bibi akachoka kila wakati, umeelewa? Unbaro? Simfanye bibi akachoka, eh? Kitude kama una. He, wenda mtoto kuna chakula alihitaji, lakini kana kukimbia.
kachuli, akagongana na dada mmoja. Utini shontan? Hey, kwa nini mtoto wangu amekuwa hivi jamani? Akagongana na dada mmoja tu, yule dada akamtazama mtoto vizuri. Akamtazama kanchuli vizuri. Sura yake ni hapo. Sasa unaona? Akamtazama vizuri mtoto huyo. Ni binti mmoja bomba kweli, mzuri kweli. Ni bonge la chatu. Ho ho. Kiyoche ama Raji Kumali? Mijatita kono mune hoche? Hakambeo naitaji nini Raji Kumali? Kibona? Chochote mbacho naitaji Raji Kumali. Nitakutendea kama kuna kitu mbacho naitaji uweza kunembia. Kukureka. Hakambia mime naitaji kuweza kufurai. Nataka nicheze pamoja na wewe. Taitu. Mamake kashangaa. Binti kasema utaka kucheze pamoja na mimi. Mana tu uchipu na wewe. Kwa hiyo utaka kuwa pamoja na mimi. Basi usijali. Tumitu. Kama unahitaji kuwa pamoja na mimi, utakuwa pamoja na mimi. Sawa? Chuna. He. Mpaka mamake akashangaa. Kwamba mtoto mdogo. Pish. Anahitaji kuwa na dada huyu acheze pamoja ufurahi. Basi dada, baada ya kuweza kutambua kwamba Raji Kumara anahitaji kuimbiwa, yalianza kumuimbia songi moja bomba sana. Kumbuka ni episode ya pili ya kigongo chetu mashine bomba waraita Joti. Na mimi ni wakwako Diva Rastan, Konde Boy Konde DJ mnyama mkali wa Tanzania na Kariakoo. ছিলো বনে কত লোকে খুঁজেছিল পায়নি কোনখানে কোথাও পায়নি রাজার কুমার বনের মাঝে একাই একাই ঘুরে লড়াই করে একা একাই শুধুই মনের জোরে ফেরার পথ কেত না সে ঘুরতো একা একা বনের মাঝে হঠাৎ পেল রাজকুমারীর দেখা রাজকুমারীর দেখা সাসো কাটি নিম্বো ইয়ো ইনাইম্বো উকো ndani mzee kuna mwanamke mmoja alikuwa ameweza kulala arasikia sauti hiyo kwa mbali tu asa sauti inamchefua unaona mara nyingi wanawake wajawazito vitu fulani vinakuwa vinawauzi sana tena wakiwa na beef na mtu asa mama amelala chumbani ni mjamzito anasikia sauti moja inaimba huko alichukia kweli akamka kitandani binti nazidi tu kumfresha Raji Kumali bosh mama akamka akapiga makofi kiholo kupiga makofi maana yake ni ishara ya kumuita mtu kama vile mjakazi mjakazi alikuwa anasikiliza muziki kabidi atoke haraka Anapiga makofi mama. Anageuka pembeni anatazama mlango maana anamuita kijakazi amechelewa kijakazi wake. Piga makofi kwa mara ya tatu ndio mlango unafunguliwa. Kijakazi analeta maji. Kumletea maji huyu mwanamke ni mwanamke hatari. Amechelewa anaogopa vibaya. Hello. Akaambia umechelewa wakati wote ulikuwa kwa wapi? Mama nakuambia jamani huko kuna sherehe mzuri huko jamani watu wanacheza wanafurahi. Yaani kama ungekuepo mama usingetoka ndio maana mimi nilikuwa huko. Kaweka maji. Yeye ni mjamzito. Mtoto wake bado hajazaliwa yuko tumboni. Alafu anasikia kuna sherehe ya mwanamke mwingine ambaye mtoto wake anafurahi. Raji Kumali. Sasa mama nikupeleke katika hizo sherehe. Maana nikikupeleka huko mama utafurahi kweli anakuambia utasikia raha. Kule ni mama amekaa pale. Omni Raji Kumari shanta. Ani Raji Kumari yeye atajisikia raha kweli yule mtoto anakuja kutandika kitanda cha umama. Achu. Aa. Gani shuni? Omun shundu gani? Anakuambia leo kama ningeweza kuvalia vizuri ningependeza na mimi ningeingia pale kati nikacheza. Ya mama anamsikiliza tu kijakazi wake. Kijakazi anasema kama angalivaa nguo nzuri angepita kati akacheza. Leo bahati mbaya kuvaa nguo mzuri. Jamani yule mtoto mzuri na yule mama ni mzuri kweli jamani. Wanafurahi kweli pale. Aki ya Mungu jamani sijui issue inakwaje.
Sasa kusogea, mama ikabidi kuvua mkufu wake. Akamweleza kijakazi wake, kwamba umesema kama ungevaa nguo mzuri ungefurahi, geuka basi nikuveshe mkufu. Mama akamjaria kijakazi wake mpatie mkufu. Avae mkufu. Yes, amependa kama vile angeweza kuvaa vizuri ingeenda kucheza. Mama akamjaria mkufu kijakazi wake. Akamwambia vipi, umependeza? Hapo unaonekana umependeza. Ndio mama. Nimependeza kweli jamani. Akamwambia basi unaonekana bomba sana. Na wewe pia utaenda kufurahi, sawa? Mimi nimekupa huu mkufu kwa sababu umenifurahisha kwa taarifa ambazo umeniletea, lakini ghafla akamnyonga kupitia ule mkufu. Mama akamnyonga ile binti kupitia ule mkufu. Akamkaba. Hey, mtoto wa kike ni macho imemtoka roho. Hatari kweli mzee. Mama anamnyonga ile binti. Nyonga kweli. Binti maskini ya Mungu tu. Ule mkufu ukakatika, maana ni mkufu wa gharama, kwa haukuwa mgumu sana. Ni macho imemtoka binti anahara. Zile punje punje wanaita lulu zikadondoka. Binti mwenyewe akasema, naomba unisamee mama. Tafadhali mama Malkia, naomba uweze kunisamee. Nisamee mimi. Sitoenda tena kule. Sitoenda kwa mke mkubwa tena mama, tafadhali naomba uweze kunisamee. Anamuomba Malkia. Hataweza kurudi tena, hii kitu mama atakusikia. Kijakazi aliomba mwenyewe. Akaambia ukirudia tena kuniletea taarifa zako za kipumbavu pumbavu kama hivi, takukata shingo. Hem, naomba unyanyuke. Binti akanyanyuka mwenyewe. Amenusurika kutoka katika mdomo wa mamba. Kama angejua ni bora hata asingeweza kusherekea wala kufurahi. Angekuja kimya kimya tu kwa mama. Akaambia sitaki nikuone tena, unaenda kwa simu wangu. Ole lione, unaenda kwa mke mwenzangu kwa mara nyingine. Takuvunja shingo yako, umeelewa? Umeelewa? Akaambia ndio mama. Akakimbia haraka tu. Da. Sema ni mimi mtoto wangu yuko tumboni hajazaliwa bado. Alafu mpumbavu mwingine anafanya sherehe. Hii kitu sitoweza kukubali. Na ninasubiri jambo moja. Kuna jambo naliandaa. Episode ya pili machine bomba. Wanaita Joti. Ya kumbuka picha yetu bomba inaitwa Joti. Ili episode pili kutoke pande za Kariakoo ya Agra na Likoma ni Malkia wawili. Wanasema fahari wawili wanaoishi zizi moja. Unataka kutambua mambo mengi yaliyojiri katika mashine hii. Utajua mengi yaliyojiri katika kigongo bomba. Wanaita Joti kutoka pande za Kariakoo, na mimi ni wako ni Divarastan. Konde boy Konde DJ mtoto kutoka katika pande za Mtwara town Tanzamoko. Tunakiwasha mzee. Karibu sana tu. Hatari.